atengeneza mzuri. Na sija kuambia uongee mpaka ukeshe. Sawa sawa. Una shida. Akaniuliza umeongea na accountant. Kwambia mimi sijaongea na accountant lakini kama ni asiye hakuna shida. Ndio tulitoa tukaambiwa sisi tunafaa tulipe 100k. Nikaambia hakuna vile mtu anaweza lipa ila kuna mshughulikiange mtoto. Alafu tutafanya nini? Tutasort the remaining nini amount. So mimi tulikuwa na 25k tukalipa. So vile tulilipia Chanel the 25,000 uzuri kwa kuja, bado tu wako pale wanaongoja bado tukilia the other remaining ndo apandishe mtoto. Nikajiuliza, is this the Kenya that you want? Since I was in the private hospital, singeongea. Naye Mungu akatuma mtu, praise God. Ule mtu aliletwa kwa ile ward. Chanel alikuwa, the doctors could not withstand the smell, praise God. So ilibidi daktari mmoja akasema mtoto tumpeleke ICU. So hapo ndo our incoming governor aliweza kututumia pesa ingine na ingine ima kipatu. Praise God. So ni Mungu tu ndo the only solution. So I used to cry to God. So jioni kukakuja udaktari akaambia huyu mbona hujapea mtoto? Umepea mtoto kitu? Akanimwambia hapana nimempea tu nini? Maji. Nikaona I can't complain because my child is in the bed na kwa ICU. Na kaneza enda. Nikasema acha tu ni nyamaze. Daktari akaniambia mama endea nini? Endea maziwa. Mimi nilitoka hapo nikaendea maziwa. Nikanunua maziwa actually packet mbili. Nikapitishia moja kicha nichemushwe. Ndio in case wakitaka kupoesha baga tukanya. Neno engi. Praise God. Lakini Chanel hakukunywa ile maziwa mimi ndio nilikunywa. Sasa in the process ya kurudi tukiwa hapo na daktari nikamwambia ndio maziwa nimeleta. Akaniuliza ndio nikamuuliza Chanel anaendelea aje. Akaniambia huyu mtoto anahitaji transfer na kwa sababu Komarock hakuna ventilation. Nikauliza daktari, mbona mniliambia nilipe 100k kama hamna ventilation? Na mniliambia itasimamia for 3 days. Akaniuliza kumbe ulilipa. Akinilishwa na nguvu. Nikamuuliza unamaanisha nini kuniuliza kama nililipa? Hapo ndo niliona madaktari wamekusanyika. Wakaanza kuitana wote kushughulikia mtoto. Meaning, kwanza anashughulikia nini? Mtoto, because they didn't know that I made the payment. Sasa hapo ndo alianza kufanya nini? Kushughulika. But I thought it was too late. Sasa wakaanza kutu nini? Wakatuambia, first of all alituita, wakatuambia, tulikuwa na mama Mokami. Wakatuambia, tunafaji wakuna ventilation na jitumeno tulilipa, wacha tushughulike tujue vile utafanya. So, nikameza hiyo. Wakatuambia, we need to pay 300,000. Ndo mtoto, apelekwe wapi? Tenry Hospital. Nikauliza, hakuna hospitali cheap ile at least tunaezaenda. Hakuna mtu anaweza make 300,000 at night. Saa hizo upeane. Akatuambia basi ile hospitali iko karibu ni Chogoria. Tukaambiwa we need to pay 200,000. Sasa nika hivi niko na madaktari wananichezea akili. Nikaambia kama ni Chogoria, niko na aunti yangu hiyo Chogoria. Acha nimpigie simu. So mimi nikatoka nje, one of the doctors akakuja akaniuliza, ule mtu ulikuwa unatafuta umepata? Nikamwambia sijapata, lakini nimefanya nini? Nimetuma atafutwe wapi? Huko ndani. Hapo ndo niliona ameanza kushughulika, wakachukua Chanel wangu. Wakasema acha tumpeleke life care. So vile tulimchukua in the process ya kumpeleka life care, kufika Kathwana, ambulance haina meruke. Mekorongama. Ambulance ifanye nini? Yekwe pressure. Nikasema it's well. Hapo ndo sasa tulitoka kutoka hapo, tukaenda makutano, life care. The best thing, even though that's a private hospital, the best thing madaktari walifanya,
Hata kuitisha pesa ama nini. Kaba dharile mwana. Praise God. Wakajaribu their best. Kwa zuu daktari nilipata kwa likuwa naitua Dr. Betty. Na ndo alikuwa mepigua simu wakafika saizo. Me what I recall what Dr. Betty told me. Akaniambia if Chanel angefika mapema. Ange survive. Praise God. Akaniambia Chanel alijaribu kuamka mara ngapi? Mara nne. Akaniambia part nyingi zikuwa zimesha achwa kufanya nini? Function. Meaning, au kwa kwanga na shugulikuwa juu atukwanga na nini? Pesa. So, hivyo ndo Chanel alikuja akafanya nini? Akaenda. But so, all in all, na cha Mungu. For able governor, najua unaongeanga na president. If today was to be asked a question, kakuna ministry, if I could go for a strike, ni ministry of health. Hata kama ni kufanya maendeleo, manini ama nini. Tell him, baby, tell him the souls are dying outside there. Yeah. Not everyone is able to pay life care. Na kuna mwingine angeshindwa hata kulipa hiyo Kathwana tulimpeleka. Ukweli. So, we are going through a lot as Kenyans. Antobeto, Pakengondu, Nachuka, family Abore. Tuwe na kijana yake, Newton. Mwakuru wake, Mary Sarah. La family ino, extended yon dhere aga ya mwiji wabore. Matupake ngondu ya gaturi. Bachuka na chuke gamba ngombe. Kambu kethie nibu inde wana Yesu asifiwe. Wana Yesu asifiwe tena. Mbwe gani. Babu tambi jibita wanjoji kitongo murugara. Ini u MP wa Tharaka. Taraka na atoli benu ya Tharaka Nithi County. Na mbujiri aga mono mono noto di mchore. Murata. Wa family bore. Right kwa mbira senior Jafet. Hallelujah. Kuyagi kijana yangu Newton. Na mwekuru wake. Na baba angebo hondi da tumida chore ba ingi mono agara taba ingi. Aga kia ngondu. Ndaya noto wa kuga pole. Kiri family ino. Number two. Kwela kana kaka nini mwono kathonga mete ogu. Shene Hadasa. Tumwere kwa heri. Kathikano koke buwega. Araga ya kathura nerete. Timanto mega ama. Especially. Kana kani nika mwanka na gento. Uke umukurota nigo. At least bukiuga boka uga. Mianke mia karete anu kugegana. Lakini uyu. Ni mdogo sana. Lakini ontu wendi buanga hii. Ituga wendi buanga hii. Boro dhobobo agirikuwa vokali. Mbutu yekeke. Family nwe borere muno. Na mulunga bunenkere inya. Yako kero kira manto tamama.